Kijana alikuwa amepiga magoti akiwa anaomba chumbani kwake. Kwa kawaida akiwa anaomba huwa anazima simu au kuweka vibration ili isimsumbue wakati wa maombi. Wakati Diana anasimulia stori hii alisema, leo nilipotaka kuzima simu, roho yangu ilikataa, hata nilipotaka kuweka vibration, nikasikia kuna sauti inaniambia kuwa niache simu ikiwa kwenye mlio wake wa kawaida. Basi nikaamua kuiacha simu hii sebuleni ikiwa na sauti kubwa kama kawaida, halafu mimi nikaingia chumbani kwangu ili kuwasiliana na Mungu. Nilipomaliza tu kuomba, hata kabla sijainuka kwenye magoti nilisikia simu ikiita. Niliinuka magotini haraka na kwenda kupokea ile simu. Alikuwa ni rafiki yangu wa muda mrefu ambaye sikubahatika kuwasiliana naye kwa kipindi kirefu sana. Hivyo nikaamua kukaa kwenye kiti na kuamua kuanza kuongea naye. Nilipokaa tu kwenye kiti, nilisikia kishindo kikubwa sana. Niliona paa la nyumba limeondolewa na ukuta ulikuwa umebomoka. Kabla sijakaa sawa, niliona kikosi cha zimamoto na uokoaji wanaingia ndani wakiwa wamevaa vifaa vya uokoaji. Ndege ndogo ilikuwa imeangukia nyumba yangu. Sehemu pekee iliyokuwa imesalia salama ni sehemu niliyokuwa nimekaa mimi. Yaani nyumba nzima ilikuwa imeharibiwa vibaya na kila kitu kiliharibiwa vibaya kasoro sebule ambayo mimi nilikuwa nimekaa. Kama nisingetoka chumbani kwangu na kwenda kupokea simu sebuleni, kwa hakika ajali ile ingenikuta nikiwa chumbani kwangu na nisingekuwepo kutoa ushuhuda huu ninaoutoa leo hii. Naamini kuwa roho wa Mungu alinishawishi ili kuiacha simu kwenye mlio mkubwa na akamshawishi rafiki yangu kunipigia simu nilipomaliza tu kusali. Alifanya yote haya ili niepuke kifo kilichokuwa kinaninyemelea. Lakini bado stori haijaisha. Umesikiliza upande wa Diana. Diana aliamini kuwa maombi yaliokoa maisha yake. Lakini hata hivyo, vipi kuhusu wale waliokuwemo ndani ya ndege? Kwani wao walikuwa hawamwombi Mungu walipoona ndege yao inaporomoka kutoka angani na kwenda kuangukia kwenye nyumba ya Diana? Vipi kuhusu waathirika wa ajali ya Precision Air? Kwani waliofariki hawakumwomba Mungu aokoe wakati wanaona ndege yao imepoteza uelekeo na inatua ziwani badala ya kutua uwanja wa ndege? Sikiliza upande wa pili wa stori ili upate majibu ya kwa nini Mungu anaonekana kujibu maombi ya watu wengine na kuwaepusha au kuwaokoa kutoka kwenye majanga, lakini wengine huwaacha wakutane na majanga na kufariki katika majanga hayo hata kama walimuomba Mungu awaepushe nayo. Moja kati ya waliofariki kwenye ndege iliyoangukia nyumba ya Diana aliitwa Steve Davis. Katika mazishi yake, moja ya rafiki zake alisema, siku zote, vipaumbele vya Steve vilikuwa ni imani yake, familia yake na marafiki zake. Binafsi nilimshuhudia Steve akiishi maisha ambayo Biblia huyaita maisha makamilifu. Mtu mwingine aliyeitwa Billy Sims alimuongelea Steve kusema, Steve alikuwa ni mhubiri mahiri sana katika chuo cha Oklahoma. Haikuwezekana kabisa kumtoa kwenye imani yake. Ni maajabu sana, hasa kwa zama kama hizi, kwa mtu kama yule kuwa mwaminifu kwa Mungu wake kiasi kile. Kwa kauli kama hizo, sote tunapata picha kuwa huyu Steve alikuwa mtu mwenye imani kubwa na Mungu. Hivyo basi hata wakati ndege aliyokuwa ndani yake ilipokuwa inaelekea kupata ajali, ni lazima alimkumbuka Mungu na kumwomba amuepushe na janga lililokuwa mbele yake. Sasa swali letu lipo pale pale, kwamba ni kwa nini Mungu anaonekana kujibu baadhi ya maombi na maombi mengine hayajibiwi? Hivi unajua kuwa hata Yesu aliwahi kuomba, na ombi lake halikujibiwa kama alivyoomba? Wakati akiwa amebeba mzigo mzito wa dhambi pale kwenye bustani ya Getsemane, Yesu aliomba kwa Mungu kuwa adhabu ya msalaba iliyokuwa mbele yake imwepuke. Soma kisa cha Yesu katika kitabu cha Mathayo 26 utaipata stori hii. Aliomba ombi hilo mara mbili mfululizo, lakini bado alikabiliana na kifo, tena kifo cha mateso na maumivu makali kuliko alivyokufa Steve, na kuliko walivyokufa watu walioanguka na ndege ziwa Victoria. Kwenye stori iliyopita tuliona kuwa, hata kama Mungu hatakuepusha na janga unalokabiliana nalo, lakini kitendo cha kuwa na imani naye, kitakufanya uwe na amani kubwa sana wakati unakwenda kukabiliana na majanga hayo. Mtu anayekufa akiwa anamwamini Yesu anakuwa amerelaksi sana, maana kuna maisha anayangojea baada ya kifo chake. Mungu ana sababu yake inayomfanya awaache watu wake wapitie kwenye mateso.
Miongoni mwa sababu zinazofanya Mungu aruhusu watu wake wapitie kwenye majanga mazito na hata wengine wafie kwenye majanga hayo ni hizi. Moja, anataka kuwaandaa kwa ajili ya maisha yao ya milele. Mbili, anawapitisha kwenye majanga hayo ili kuweza kuwafundisha watu wengine na kuonesha ulimwengu ubaya wa shetani. Tatu, anatumia majanga hayo ili kujivuna kwa shetani kama alivyofanya kwa Ayubu. Katika stori zilizopita huko nyuma nilielezea vizuri baadhi ya sababu hizi. Kama haukupata nafasi ya kuziangalia, basi angalia kwenye hii playlisti ya hadithi za Kikristo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata mafundisho mengi zaidi kutoka 77 Ministry.